vipimo vilivyokwenda kupima vyote vikawa vionyesha kwamba mimi ni kweli nizaliwa nikiwa wa kike, lakini ndani nilikuwa na vya wazazi ambao ni vya kiume. Pole mama kwa machozi. Inakuwa ngumu kuelewa kwamba najisifu kwa lipi, kwamba ni mtoto wa kiume nimekuza au ni mtoto wa kike. Ninapoona wenzangu wana watoto wanaoeleweka kwangu inakuwa ngumu. Mimi jina langu naitwa Tom, ni mzaliwa wa hapa nchini Tanzania. Naweza kusema ni mwathirika au mhusika wa changamoto hii ya jinsia tata au jinsia mbili kama hivyo anavyosema kuchukulia. Kuzaliwa kwa kuwa wengi walijua kwamba ni wa kike amezaliwa. Kwa hiyo ikawa nimepewa jina ambalo ni la kike. Na kwa labda kwa huku sisi hata wazazi wakawa wamenitumbua hadi masikio. Na nikawa navaa hadi mavazi ya kike. Kwa hiyo linapokuja swala la kwamba mimi nilifikia hatua ya kubadilika, hiyo pia ni ilikuja kuwa jambo jingine na ni jambo la kustajabisha au kushangaza mbele ya jamii. Ile usema uhalisia wa kike mimi ilikuwaga ni jinsia tu nilozaliwa nayo basi. Lakini vitu vingine hata maziwa ya kuwahi kuota. Labda niseme sikuwahi kupitia kuvunja ungo hezi. Hapana, sikuwahi kupitia vitu. Kwa hiyo hata mimi balee yangu yote nimepitia njia zote ambazo ni halisia kabisa ni za kiume. Mfano labda ndevu na hata muonekano miguu ile mtu anavukaa, yani ukiangalia mwili kabisa unasema au ya kiume ndio mimi nilopitia. Kwa huwa tunaongea nao na tunajaribu kuongea na wazazi kwanza, baadaye na mtoto taratibu tunamwelewesha na wengi wanaelewa kusema ukweli. Kwa hiyo ni ngumu, lakini kisaikolojia tunaongea nao mara nyingi, si kama unaongea nao mara moja, mara mbili, tatu, nne unarudia, baadaye wanaelewa, basi wanakubali kulelewa katika jinsia, kubadilishwa jinsia. Kwa sababu kubadilisha jinsia tunaongelea kubadilisha kisaikolojia na pia wakati mwingine kwa kumfanyia operation kama ikilazimika.